Naiona dunia nzima kama fumbo, na ukiangalia picha nzima inaweza ikatisha. Lakini ukifanya kazi eneo lako dogo la fumbo, na ukitambua kwamba kila mtu duniani anafanya kazi kwenye eneo lake dogo, hicho ndicho kitachokupa imani. Miaka 100 nyuma tulizani kwamba njia sahihi ya kuishi ni kwa kutumia ardhi na rasilimali nyingi iwezekanapo hivi tuweze kustawi. Leo hii tunafahamu kwamba njia hii inaweza ikawa ni hatari kwa binadamu, wanyama na mazingira. Ipo njia nyingine sahihi. Kama mkuu wa wilaya ya Uvinza, ninajihusisha moja kwa moja na masuala ya mazingira kwa sababu ni moja ya jukumu langu ambalo natakiwa kuhakikisha kwamba nalisimamia na kuepuka madhara ambayo yanaweza kutokana na uharibifu wa mazingira. Viumbe hai vyote, ikiwa ni wanyama pori pamoja na wadudu, miti, vyote vinategemeana. Kwa swala la uhifadhi ni muhimu sana kwa sababu kimoja wapo hicho kikiharibika, mwingine hana namna yoyote. Taasisi ya Jane Goodall kupitia mradi wa Takale wamekuwa kijihusisha sana kushirikiana na wakulima kuboresha kilimo mseto. Unajumuisha kuchanganywa kwa mazao ya kilimo pamoja na upandaji miti katika eneo moja, ambayo yana lengo ya kupunguza mmomonyoko wa udongo, lakini pia kwa kutumia makinga maji na kupanda miti yenye sifa za kuongeza rutuba kwenye udongo. Kwa hiyo mpaka sasa wakulima wengi tunaweka, tunachanganya kilimo cha kahawa na migomba na miti, kiasi ambacho zamani ilikuwa haipo, tulikuwa tunaweka tu mikahawa peke yake. Milioni 6 na zaidi. Kwa hiyo mti ina faida nyingi kuliko. Ndiyo maana nikaamua kung'ang'ania masuala ya upandaji miti. Miti ina faida yake. Miti inatunza kila kitu. Miti ina uyoga unaota humo humo. Yale majani kishaanguka yakaoza, uyoga unapandia humo humo, tunapata faida kubwa sana. Unaweza kumuingizia kipato kuliko kukata miti na kuharibu mazingira. Mzigo wa kuni anauza shilingi 2000 ili aweze kupata shilingi 15,000 za bafu moja la uyoga, anakuwa ameharibu sehemu kubwa. Pia watu wanabadili njia hizi endelevu za maisha na kuzifanyia biashara zenye faida ambazo zina uwezo wa kupata masoko, huku wakitunza rasilimali zao na kuhakikisha hakuna madhara yoyote kwa wanyama pori na mazingira. We connect microcredit with conservation because by using that money from microcredit, communities are able to start business which are environmental friendly without disturbing environmental conservation. Naweza nikapata kama 100,000 au 200,000. Kwa hiyo nikipata hiyo inanisaidia. Nimefaidika kwa sababu nimekuwa na shamba langu la msitu ambapo nyuma nisingekuwa nalo bila kupata elimu kutoka kwa JGI. Kwa kweli wametusaidia sana. Nilikuwa siwezi kujua nini maana ya akiba, nini maana ya hisa, lakini leo ninafanya biashara, ninapata faida, ninaweka hisa, ninaweka na akiba. Kwa hiyo inasababisha kile chama kuendelea kusonga mbele. Naenda mjini Kigoma, nachukua biashara, narudi kuuzia Kagongo, kijiji cha Kagongo sokoni. Pasipokuwa SACCOS nisingeweza, kwa sababu nilikuwa na kiasi kidogo. Kwa hiyo ile SACCOS ikatumia kuniinua, ndo nikaongezea ule mkopo, ndo nikaenda kufanya bidhaa. Tumeweza kupata semina mbalimbali sana kutoka Takale. Tulipata semina ya kwanza ya uhasibu, tumeweza kuambiwa jinsi gani ya kuweza kutunza miti, jinsi gani mnaweza ukapanda miti na ukavuna na ukafanikiwa. Sisi tu hatupo peke yetu. Sisi kuna wanyama wengi, kuna viumbe vingi ambao viko uhai: miti, majani, wadudu wadogo wadogo. Vyote hivi ni muhimu ili sisi tuweze kuishi pia. Na sisi kwa hao ni sawa sawa, na hao na sisi ni hicho hicho. Wote ni kimoja. Na tukielewa hiko, tutaelewa umuhimu wa kutunza mazingira, wanyama na wadudu. Taasisi ya Jane Goodall tunafahari kufanya kazi pamoja na jamii mbalimbali za magharibi mwa Tanzania kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita.
na tunatarajia maendeleo jumuishi kwa kushirikiana pamoja hapo baadaye. Tunalishukuru shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa, USAID, kwa kutuwezesha kufanyikisha haya yote. Asante pia kwa jamii zote zinazoshiriki. Kwa sababu yenu, tunatumaini miaka mingine zaidi ya ustawi bora kwa wote.